Umerudi? Yeah, we are back. What happened? Na? VTS. VTS, ilikuja tukakuwa busy. Wale watu walikuwa na host, akina Mike, akina nani. Wengine waliomoka, which is good. Wengine wakakuwa celeb. So, ni time tu, tulikosa time. Hata mimi nilikuja nikakuwa busy mazee. Ukaomoka. Ah, mimi sijaomoka. Hakuna kitu mbaya kama kuwa busy na una pesa. Unaonaje? Turudi streets. Ah, sioni. Streets sioni. Kitu tulikuwa tunajaribu kufanya. We were trying to make people laugh. Which sidhani ka. Ka tulikuwa tunaiachieve. Then pia ni a lot of work. So VTS hairudi. VTS inezarudi but in terms of podcast. Unaona hii design tunaifanya hii? Yeah, inezarudi in terms of podcast. So wase wa subscribe. Ah, obvious. We bana msubscribe. Cheki. Aturudi streets. Streets tuliwaachia nyinyi. Muende maandamano. Sisi tutakuwa tunaletea wase hapa. Tunaongea kuhusu vitu zina happen. Kama ni comedian, anybody. Hata wewe mwenye unawatch. Unaweza kuja ukae hapa, tuongeleshane. Tuko na plan ya kuleta zile conversations. Zile ina impact life ya mse. Tunajaribu kufind a way ya kubring value. Isikuwe tu story. Jusi kila mtu ni mfani. Kuna wale watu akona something to give but si mfani. Na pia tunaweza tembea. Si ya tutakuwa tukakaa hapa. Tunaweza tembea. Tunaweza tembea hata place unafanya kazi tu. Pigisha story na pia wewe. Pige story na wewe ukifanya kazi. Tufanya hata kazi pia na wewe. Yep. So, this is what any coming soon. Sindio? Yeah. Alright. Subscribe.